Namaste. Mimi ni Daktari Anuradha Panda, mshauri wa magonjwa ya wanawake na daktari bingwa wa upasuaji wa laparoscopic na robotic katika hospitali ya Apollo, Jubilee Hills, Hyderabad. Leo tutazungumzia kuhusu awamu ya follicular katika mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Mwanamke ana awamu mbili katika mzunguko wa hedhi. Nusu ya kwanza ni awamu ya follicular, kisha inafuata ovulation, na nusu ya pili baada ya ovulation ni awamu ya luteal. Kwa hiyo kinachotokea katika awamu ya follicular ni nusu ya kwanza ya mzunguko, ambayo inaweza kutofautiana kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine. Na huu ndio wakati ambapo follicle hukua chini ya athari ya estrogeni na kile kinachoishia ni ovulation. Kwa hiyo kila wakati kutokana na athari za homoni, follicle moja itakuwa. Katika mzunguko wa kawaida ni follicle moja tu inakuwa kubwa na inatoa yai, na hiyo inaitwa ovulation. Kwa hiyo kila mtu anayepanga kupata ujauzito anapaswa kujua kuhusu awamu ya follicular na ovulation, kwa sababu ujauzito hutokea karibu na ovulation, hivyo siku moja au mbili kabla ya ovulation na siku moja baada yake. Kwa hiyo ni muhimu. Ndiyo maana ni muhimu. Na muhimu zaidi ni kwa wanawake walio kwenye awamu ya follicular ya mzunguko, wanapaswa kuhesabu idadi ya follicles, kwa sababu baada ya ovulation, hedhi huja baada ya siku 12 hadi 14. Lakini mwanamke anapopata ovulation iliyochelewa, basi awamu ya follicular inakuwa ndefu zaidi. Hivyo urefu wa mzunguko utategemea awamu yako ya follicular. Kwa hiyo, kila mwanamke anayepanga kupata ujauzito, ahakikishe anafuatilia awamu ya follicular na ovulation.